usisahau wanavyosema kwamba a penny saved is two pennies and with interest. Unapoweka shilingi moja na ukaiweka sehemu sahihi, ukija kesho hautakuta shilingi moja. Utakuta shilingi moja pamoja na interest. Ile interest huenda ikazidi hata ile shilingi ikawa ni mbili sasa. Unaona eh? Lakini namna gani utaweza kuwa na hiyo one shilling? Tumesema punguza matumizi ili ubakize takwenda kusave. Usitumie kila kitu. Kama ambavyo mababu zetu hawakula mbegu, zilibakia kwa ajili ya kuridhishwa vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo kupunguza matumizi. Lakini pia kujitahidi kufanya kazi kwa bidii tupate extra income ili zile akiba zetu ziwe kubwa. Kwa sababu akiba ikiwa kubwa itakuzalishia kubwa. Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Na mimi naitwa CPA Amina Ramadhani Haigai, aka yangu ni Mrs. Finance. Tule moja kwa moja kwenye mada yangu ya leo. Sasa kuna methali moja ya Kiingereza au tuseme ni msemo wa Kiingereza unasema a penny saved is worth two pennies and. A penny saved is worth two pennies and. Na kuna wengine wameenda mbele zaidi, ni kama wameiongezea, wanasema a penny saved is worth two pennies and with interest. Kwa maana ya rahisi kabisa ni kwamba wanasisitiza kwamba shilingi moja iliyotunzwa kwenye sehemu sahihi, ambayo unaweza kwenda ukatunza kwenye sehemu ambayo utapata riba kutokana na uwekaji wako wa fedha, ni sawa sawa na shilingi mbili ambazo utaenda kuzitengeneza kwa kufanya kazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo lengo kuu la methali hii ni kukuonyesha kwamba kwa vyovyote vile akiba bado ni muhimu sana. Na vile tupo kwenye mwezi wa akiba, tupo hapa kukumbushana kwamba wadogosho utakavyodogosha, wabeze watakavyobeza, lakini dhana ya uwekaji wa akiba bado inabaki kwamba ni dhana muhimu sana. Na ndio hivyo wanakuambia one penny saved thamani yake ni two pennies. Na wengine wanaenda wanasema two pennies with interest kwa sababu shilingi moja ambayo utaamua kujinyima usiitumie vibaya, ukajipunja katika kwenda kustarehe na mambo kama hayo, hiyo peni moja ukiweka ni peni mbili na interest. Kwa sababu tutaelimishana ni kwa namna gani tutaweka akiba. Unaona eh? Na kuna akiba zingine tukiwa wajanja tukaziweka, tutaweka sehemu ambako hatuweki tu shilingi moja alafu tukakuta shilingi moja. Tutaweka shilingi moja alafu tutakuta na interest. Kwa hiyo haitakuwa tena shilingi moja, itakuwa shilingi moja na hela nyingine juu. Ndio maana tunasema ni one penny and interest itaongezeka, itakuwa ni two pennies na interest. Na hii methali ni ya muda mrefu, ni kutoka kwa mababu na mabibi walikuwa na hii methali. Na kwa hiyo inaonyesha dhana ya uwekaji akiba haijaanza leo. Ni dhana ya muda mrefu, ni dhana imekuwepo sana na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata sisi sasa hivi tutaiboresha tu na kusema kwamba with interest, with compounding interest, with nini, lakini msingi wake ni ile dhana ya uwekaji wa akiba. Na hata tukirudi sasa kwa Kiafrika ama Kitanzania, na kuna video niliifanya full kabisa, tutaweka a link itakayokupeleka, tukiongelea methali mojawapo ya Kiswahili inayosema haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo kumbe sio tu wahenga wa wazungu walikuwa wanajua umuhimu wa akiba mpaka wakasema a penny saved is two pennies and. Kumbe hata wahenga wa Kiafrika, kwa hiyo tunakubaliana kwamba kwa mantiki hii kwamba wahenga wote wa miaka ile, wazungu, weusi, wa Afrika, walithamini na kuheshimu dhana ya uwekaji wa akiba. So hivyo tu, tukirudi zamani pia kwa mababu na mabibi, wenda walikuwa hawana fedha kiivo nyingi za kuweka akiba, lakini bado walijifunza
na wali exercise uwekaji wa akiba kwa namna walivyoona wao inafaa. Kwa mfano mbegu, kuna baadhi ya mbegu za zamani ambazo tunasema ni mbegu za asili. Na kwa sababu tunataka hizo mbegu za asili pia zisipotee, lakini pia turidhishe vizazi na vizazi. Mababu zetu walikuwa na utaratibu wa kutunza mbegu. Mbegu fulani nzuri ambazo waliamini mazao yao ni mazuri, aidha kwa ladha au pia kwa ukakamavu wa kustahimili wadudu na magonjwa shambani. Kuna baadhi ya mbegu zilikuwa zinatunzwa, walikuwa hawali kila kitu, na ndio maana mpaka leo tumekuta mbegu zipo. Ina maana zimeridhishwa vizazi na vizazi na vizazi, na hiyo imetokana na nini? Na uwekaji wa akiba, si ndio? Kwa hiyo ni ile concept ya kuweka akiba, yani hatuwezi hata siku moja tukaidharau au tukaidogosha au tukaipuuza. Utaweka akiba nini? We utajua, lakini ile tu kwamba unaweka akiba. Na ndio maana hata katika kuongea sana unaambiwa usiongee sana, weka akiba ya nini? Ya maneno. So in always, akiba ni nzuri, ni kitu kizuri, hakijawahi kuwa kitu kibaya. Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu sisi ni Achieve Finance, tutaenda kuangalia uwekaji wa akiba katika fedha. Tunasema financial saving ama savings kwa mtu mmoja mmoja. Usisahau wanavyosema kwamba a penny saved is two pennies earned with interest. Unapoweka shilingi moja na ukaiweka sehemu sahihi, ukija kesho hautakuta shilingi moja. Utakuta shilingi moja pamoja na interest. Ile interest huenda ikazidi hata ile shilingi ikawa ni mbili sasa. Unaona eh? Lakini namna gani utaweza kuwa na hiyo one shilling? Tumesema punguza matumizi ili ubakize cha kwenda kusave. Usitumie kila kitu. Kama ambavyo mababu zetu hawakula mbegu, zilibakia kwa ajili ya kuridhishwa vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo kupunguza matumizi, lakini pia kujitahidi kufanya kazi kwa bidii tupate extra income ili zile akiba zetu ziwe kubwa. Kwa sababu akiba ikiwa kubwa itakuzalishia kubwa. Sawa? Kwa hiyo nimesema tu niwakumbushe kwamba kuna mpaka methali za wahenga wa duniani kote, wa kizungu, wa kiafrika, wote walikubaliana kwa kauli moja kwamba akiba ni muhimu. Inawezekana aliongea kwa Kiingereza, babu yetu akaongea Kinyakyusa, Kisukuma, lakini mwisho siku wote walikuwa wanamaanisha akiba haiozi. Huko wanakuambia a penny saved is two pennies earned with interest, huko wanakuambia haba na haba ujeza kibaba au hakiba aiozi. Wote wanaongea lugha moja. Karibu sana Achieve Finance, jiandae kujifunza uwekaji wa akiba. Asante sana. Mimi naitwa Mrs. Finance. Nashukuru umenisikiliza na nadhani umeanza kujiandaa psychologically kwa ajili ya uwekaji wa akiba. Kwa sababu mambo mengine pia ni kiakili. Kwa hiyo anza kujiandaa kiakili, kisaikolojia na kihisia kwamba sasa hivi wewe ni mwekaji akiba ambaye utakuwa mwaminifu, hautakula kila kitu. Asante, nitakuona kwenye video ijayo. Bye.